Lakini mjue tukielekea mbele sasa, changamoto yenyewe iko pale. Juu ya katiba hii, wengine wanasema itarekebishwa, wengine hawataki kurekebishwa, wengine walikuwa naipinga hapo. Mimi mwenyewe nikaitwa watermelon kwa kusupport katiba. Mimi nimeona shida Kenya hii. Mimi mabandiko majina ambayo sio yangu. Kwa hivyo Mwashako, Mwashako my young brother, utabandikwa jina moja hapa, ukutane, uteremuke kwa hii miliki, ukifika pale Mwatate, waanze kuomba Mungu.